ndani na kaskazini. Nisikize vizuri. Bwana kila pembe, kila kona kati yake. Ukiwa unaomba usimwekee mipaka. Asiye Bwana iondoe ile mipaka juu yako. Bwana mwekee Mungu mipaka kwa sababu gani? Na wewe sio wewe umefungwa kamba. Amen. Kamba inamfanya mtu asijiamini. Hata mbuzi. Yaani mbuzi. Sisi kama tumefuga mbuzi na ng'ombe. Huko tukimvuta hivi. Ng'ombe